Hali gani mfuatiliaji wa channel yako pendwa ya Smart Cake TV. Na leo ni siku nyingine tena ambapo tutajifunza kitu kingine tena, ambapo siku ya leo tutajifunza jinsi ya kupamba keki kwa style rahisi, ambapo tutatumia sticker ya baby balls. Pia tutakuja kutumia maua fulani hivi katika kuongeza mvuto katika keki yako. Kwa hiyo baki hapa kwenye YouTube channel yangu ya Smart Cake TV ili uweze kujifunza kupamba keki kwa njia rahisi. Kama ndo unaanza kujifunza kupamba keki, hii pia video itakusaidia. Yes, na kama bado hujasubscribe katika YouTube channel yangu, subscribe ili uwe wa kwanza kupata notification pale tu ninapoweka video. Hiyo hapo unaiona ni koti ya kwanza, na nishaelekeza jinsi ya kupaka koti ya kwanza, kwa hiyo sitoka sana katika kuelekeza jinsi ya kupaka koti ya kwanza. Hiyo hapo unaiona ni koti ya pili size, ambayo naipaka hiyo ya blue bahari. Ni koti ya pili, ambapo pia butter icing nishaelekeza jinsi ya kutengeneza butter icing. Kwa hiyo kama bado hujajua jinsi ya kutengeneza butter icing ambayo soft, haina vipele, nzuri wala haina matobotobo, utarudi katika video zangu za nyuma ambapo nimeelekeza jinsi ya kutengeneza butter icing. Sasa turudi katika koti ya pili. Koti ya pili nishaelekeza jinsi ya kupamba keki kwa koti ya pili. Kwa hiyo kama bado pia hujaona, utarudi katika video za nyuma. Ila tu kitu cha kunote katika kupamba koti ya pili, unatakiwa uanze kujaza butter icing kuzunguka keki yote, then unakuja unasawazisha butter icing yako vizuri. Alafu baada ya kusawazisha namna hiyo, unakuja unaweka engo kwenye keki yako kama hiyo. Na cha kuzingatia wakati wa kuweka engo, unatakiwa kisu hichi skapa yako iishie katikati, usipitilize hadi huko mwisho. Ukipitiliza hadi huko mwisho, engo yako haitokaa vizuri, utaharibu engo ambayo ushaitengeneza mwanzoni. Kwa hiyo inabidi unaishia katikati hivyo kuzunguka hilo duara lako nzima. Hiyo hapo unaiona ni kata, ambayo kata ya ua fulani ambalo linataka liendane na star. Nitatumia kata hii kuzungusha katika keki yangu hii yote. Kwa hiyo utaona hapo jinsi ambavyo nitaweka hiyo kata ambayo naitumia, utaelewa. Hiyo hapo ya size unaiona ni sticker ya baby balls. Hiyo ni sticker ya baby balls ambayo nimeiwekea fondant kwa nyuma ili iweze kugandisha vizuri kwenye keki yangu. Namna hiyo hapo nimeweka hiyo sticker kwenye keki yangu, nimechagua ikae hapo. Na baada ya kuweka hii sticker, nakuja naeka ile ua ambalo nilisema nitatumia kata ile kutengeneza ile ua. Ndio hilo hapo kama unavyoona, na just kupachika tu, napachika kuzunguka eneo lote la keki yangu. Nafanya hivi kupachika hivi viua vya vinapotaka kufanana na star katika keki yangu, ili tu kuongeza mvuto katika keki yangu. Kwa hiyo nitafanya hivi kuzunguka duara langu uzima, ili tu keki yangu iweze kuwa na mvuto. Na kama unavyojua, keki ya baby balls inaendana na rangi ya blue bahari na rangi nyeupe na rangi nyeusi, ila mimi nimependelea kuweka rangi ya blue bahari na rangi nyeupe. Kwa hiyo namna hiyo hapo kama unavyoona, natumia rangi nyeupe katika kuweka hivi vistari yangu. Na huyu hapo ni baby balls ambaye ninamweka hapo katikati ya keki yangu. Hii sticker ya baby balls pia nishaelekeza jinsi ya kutengeneza sticker, ambapo hapo katika hii sticker ya size unayoiona nimetumia stick ya mshikaki na gundi katika kugundishia hiyo sticker. Na sasa natengeneza maua yangu ya butter icing, ambapo ninatumia nozzle kutengeneza haya maua yangu ambayo nayaitaga maua ya question mark. Namna hiyo hapa. Na kama hujajua jinsi ya kutengeneza maua kwa kutumia butter icing, utarudi katika video zangu za nyuma, nimeelekeza jinsi ya kutengeneza maua kwa kutumia butter icing.
Na kwa sasa ua ambalo nalipamba kwa huku juu ni simple sana tu, una just binya tu kama hivyo, na binya ili kuleta shape ya ua hilo hapo. Nafanya kama hivyo, nafanya hivi pia ili kuongeza tu mvuto katika keki yangu. Na baada ya kupamba keki yangu ya baby boss, ambayo ina baby boss mwenyewe na stika yake, imekuwa na muonekano kama unavyoona. Huu hapa baby boss mwenye amepose kwenye keki yake namna hiyo. Nadhani waweza kuona jinsi keki ya baby boss ambavyo inavutia kama hivi. Yes. Asanteni kwa kunisikiliza. Like, comment, share, walike na wengine. Nawapenda sana. Bye.